Amefufuka Yesu, mwokozi wetu, amefufuka mzima wa makali tunasema. Amefufuka Yesu, mwokozi wetu, amefufuka mzima wa makali tunasema. Nikomboeni hekaluni, niangushe chini, na mimi mwenyewe nitalisimamisha kwa siku tatu. Nikomboeni hekaluni, niangushe chini, na mimi mwenyewe nitalisimamisha kwa siku tatu. Amefufuka, Bwana wetu Yesu, ameshinda kifo, amefufuka. Amefufuka, Bwana wetu Yesu, ameshinda kifo, amefufuka. Kibao kitamu sana, nakwambia tena sana, siku hii ya leo, siku ya Jumapili, Jumapili ya Pasaka takatifu. Kwa njia kipekee tunashukuru Mungu amekuwa mwema na ametujalia kuisherekea sherehe hii baada ya miaka miwili bila kusherekea Pasaka takatifu kanisani pale. Nashukuru Mungu. Basi kibao hicho kutoka kwa Sacred Heart of Jesus Nyansara Catholic Church Choir ni wimbo mpya kabisa. Yesu unausikia kwa mara ya kwanza hapa. Wimbo mpya kabisa, volume 5, utunzi wake Mwalimu Dalmack Ogembo. Asante sana na kazi safi sana mwalimu, zidi kubarikiwa. Basi inaashiria kwamba ni wakati wa kipekee ambapo tunasherekea Pasaka takatifu, yani ufufuko, yani mwanzo wa maisha na matumaini makubwa na imani ya Mkristo yeyote yule duniani. Mwanzo wa kusaliwa kwa imani ya Kikristo, ya kwamba bila huu ufufuko wa siku ya leo, basi hatungekuwa tunazungumzia imani katika Kristo, yani kushinda kifo, kushinda mauti. Nami nachukua fursa hii, mpenzi mtazamaji, mpendwa na rafiki yangu, kukutakia Easter njema, kukutakia ushindi katika maisha, kazi, biashara na kila hali ya namna katika maisha yako. Kristo aliyetushindania ni mfano wetu, ni kielelezo chetu, ni mwalimu wetu, anatujia.